Na mtazamaji, kama vile unaona ndivyo hali ilivyo hapa jijini Nairobi, maeneo ya Embakasi East ambapo kulitokea ule mlipuko wa gas, na ni hali ya wasiwasi kwa sababu Wakenya wameanza kutoka kwenye majumba yao baada ya ripoti kuchipuka zikisema kwamba kuna baadhi ya mlipuko mwingine unaweza kuwa unatarajiwa saa zozote, kwa sababu kuna gasi ambayo imeanza kuliki kwenye yale maeneo ya mradi ambapo kuliweza kushuhudiwa mlipuko mkubwa ambao uliweza kusababisha vifo vya watu wengi zaidi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kama uko kwenye haya maeneo, hakikisha kwamba uko mahali salama, kwa sababu kama unavyoona Wakenya wako pale nje, wametoka kwa majumba yao, hawataki hata kukaribia yale maeneo wakihofia ya kwamba kunaweza kutokea mlipuko mkubwa. Na tuliona kwamba mlipuko ambao ulikuwa umetokea hapo awali uliweza kusababisha uharibifu wa mali pamoja na watu kadhaa kujeruhiwa na wengine hata kupoteza maisha yako. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni hayo tu kwa sasa, nitakuza zaidi ambayo yanaendelea kutokea hapa maeneo ya mradi Embakasi East. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa na mengi zaidi ya kukufahamisha.